kukaa chini na kutafakari juu ya maisha yangu. Nikaona kama Mungu hayupo nami, kumbe Mungu yupo nami. Nikainua mikono yangu juu, nikamwita Mungu akaja kunisaidia. Mungu yeye jana leo na hata milele, anatenda hata leo. Oh, hata leo yanatokea. Tunapomwomba kwa imani, tumombe Bwana, anatenda maishani mwetu. Pitia changamoto mbali mbali, lakini haukuwa shinda. Shedraki, Meshaki, Abednego walipopitishwa katika tanuru la moto, hivyo tunaona maajabu. Yusufu katika nchi ya ugeni aliteswa hata gerezani, alinua mikono yake kamwita Mungu, naye Mungu akamonekania. Hata sisi leo tunapoinua mikono yetu mbele zake Bwana, kwamba Bwana anatenda yeye jana leo na hata milele yote. Hata leo, tumombe Bwana wa mabwana, anatenda.